For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter KE bana, once again karibu tu sana kwa YouTube channel, but first of all ikisha tumeza kusubscribe pali chini kwa Jim Presenter KE, like, comment, share bana, itoka fresh itena zaidi bana. Wetu na sample tu bara new hits zile ambazo zilafanya vizuri kwenye game moja kwa moja tu bana, tukiangaza kibao kizuri tena zaidi cha Rose Muhando pale ambacho kilitoka like 19 hours ago na kimepata like 170,000 views bana. Ni kibao kimbaya, kubaliwa tu vizuri sana tu pale kwenye YouTube, pale kwenye TikTok na hata Instagram. Tunazungumzia kibao cha Rose Muhando akisema Pombe bana, ni kibao fresh, is a brand new hit yani kutoka kwa Rose Muhando pale, akija na kibao kizuri tena zaidi. Sha muhimu zama tu pale kwenye YouTube channel yake Rose Muhando official, utakuwa unapata hicho kibao kizuri tena zaidi, kinaitwa tu Pombe. Anyway, hakisha tu umeweza kusubscribe pale chini kwa Jim Presenter KE, like, comment, share, itakuwa fresh tena zaidi bana. See next time, bye bye.